Follow up. Yes, follow up is everything. Kama wewe ni sales immigrant, follow up ndo utajiri ulipo. Follow up ndo fortune ilipo. Follow up ndo mauzo ndo closing ilipo. Bila kufanya follow up hauwezi ku-close. Watu wengi katika kuuza, katika kiwanda cha kuuza, wamekuwa wana ignore sana. Wametembelea wateja 100, wametembelea wateja 1000, wametembelea wateja 200, wametembelea wateja 100 au 20, lakini bila follow up kwamba hamna mauzo. Na mauzo yamebase kwenye follow up. Kama follow up, kama umetembelea wateja wengi na wakawa excited no matter what, kwamba umekuwa excited kwa kiwango gani, hata kiwa kwa kiwango cha 200%, hata 4000%, kama hamna follow up na wewe ndo sales person, kwamba ujue kwamba umejitafutia kiama chako. Kwa hiyo kama as a sales immigrant au as a salesman, kwamba hakikisha kwamba unafanya follow up kwa 100% kubwa. Mimi leo ukiniuliza leo kwamba leo na follow up list ya wateja wangapi, nitakueleza. Nikiingia kwenye sales book yangu, playbook yangu, nitakuonyeshia kwamba this is the number of the client that today I'm supposed to call them, because I know kwamba nisipowapigia hamna. Kwa hiyo unaweza kuwa umetembelea wateja wengi na kama hamna follow up, inakuwa ni kazi bure, kwa sababu wateja kila saa unapomfollow up, unapompigia simu, unakuwa obsessed naye, unakuwa kama unamsumbua, kama unahitaji kufanya biashara na yeye. At the end of the day, mteja anakuwa anaishia kwamba wow, huyu mtu bado anipigia simu mara nyingi sana. Kwa at the end of the day anaishia kwamba kuona kwamba upo obsessed naye. Kwa at the end of the day ana sign deal na wewe. Kwa ndio jinsi ilivyo kwenye kiwanda cha mauzo, kwamba kama ufanyi follow up, kwamba mteja anaona kwamba haupo obsessed na client, kwa at the end of the day kwamba biashara una lose. So jiulize leo, una list ya wateja wangapi ambao kwamba unawafanyia follow up? How many people ambao umeandika kwenye list yako kwa mwezi huu, kila siku, kila wiki na kila mwezi, kwamba unafanyia follow up? Wapo kwenye list ya follow up yako? Na umefikia stage gani? Kila mteja unavyozidi kufanya follow up, unajua huyu amekaribia, huyu hajakaribia, huyu yupo kwenye stage gani. Hiyo ndio maana ya follow up. Na pia follow up uiandike kwenye diary peke yake. Follow up unaweza kuandika pia kwenye sales playbook yako. Sababu sales playbook yako inakuonyesha wewe namna gani ambao kwamba utaweza kufanya follow up in a proper way and in a professional way, kwa sababu unajua kilichoishia mara ya mwisho. So kwanza leo, kama wewe haufanyi follow up, ujue basi wewe ni failure. Na kama unataka kuwa a successful sales immigrant, kwamba hakikisha kwamba unafanya follow up. Tukumbuke mwezi huu wa 4, Mikono Speakers CEO ambaye ni mimi hapa, Mr. Deogratias Kilawe, nitazindua kitabu changu cha Sales Immigrant. Kwa usisahau kwamba kufanya pre-order ya kitabu chako. Na uwezaje kufanya pre-order ya kitabu chako? Ni kupiga simu 0717 109 362 au sales@excel.co.tz. Asanteni sana, na kumbuka kwamba utajiri upo kwenye follow up. Kama haufanyi follow up kwa either kwa kutembelea wateja kwa email, either kwa kupigia simu, au kwa kutembelea wateja ofisini kwao, either kwa kuweka kwenye email database yako, au whatever way, kwamba ujue wewe ni loser. Kwa hiyo hakikisha kwamba unafanya follow up, ndipo fortune ilipo. Asante.